rejelea ile taarifa kuhusiana na usajili wa wapiga kura ambapo zaidi ya vitambulisho 1030 vimezuiliwa na wasimamizi wa hospitali ya rufaa ya Moi Referral Eldoret kwa sababu ya kudaiwa na taasisi hiyo kwa sababu ya matibabu yao. Shadrack Miti ana taarifa hiyo pamoja na mseto wa taarifa kuhusiana na usajili wa wapiga kura kote nchini. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, Wilson Aruasa, amebainisha kwamba jumla vitambulisho 1035 havijachukuliwa na wenyewe baada ya kushindwa kulipia ada za matibabu. IDs according to our records are 35,000. And this is despite the fact that the whole of last year we never took any IDs from anybody. We stopped taking IDs as a collateral for bills on 1st January 2016. Ingawa hospitali hiyo inapania kupunguza madeni wanayodaiwa watu kwa 50% ili kuwaruhusu wapewe stakabadhi zao vikiwemo vitambulisho na hati miliki za mashamba, ipo hofu kwamba wengi wao watakosa kusajiliwa kwa wapiga kura, hasa ikizingatiwa kwamba mpango huo wa kupunguza deni kwa 50% utafanywa kwa wiki 6. So these are the documents, gentlemen, that we want to release back to the owners upon confirming that they are the ones in question. And number two, payment of 50% of the bills. And finally, you know, registering with NHIF, or at least showing the process that they are registering with NHIF. Katika kaunti ya Nyeri, aliyekuwa mbunge wa Mathira Ephraim Maina amejitosa kwenye ngoma ya kuwarai wa Kenya wajitokeze kwa wingi na kusajiliwa kwa wapiga kura. Those who don't have voting cards should feel it a duty of them as citizens of this country of Kenya that they get the voting card. Mambo ilibakia vivyo hivyo katika kaunti ya Nakuru. Waliojitokeza walikuwa wachache huku maelezo tofauti yakitolewa. Wengi wanalia sababu distance coverage ama BVR ziko mbali mbali. So watu wanasema wagoje zifike karibu na kwa na kwao. Na katika kaunti ya Homa Bay, viongozi walijitokeza kwa rai wenyeji kujitokeza kwa wingi ili kusajiliwa, na wengine ukitoa tahadhari kwa tume ya IEBC. IEBC, we are testing you with this BVR kits that you have deployed. If they fail, then you will know what you are going to do to us in August of this year. So we will not allow absentee voters by ensuring that the electoral process is done electronically. The issue of telling your numbers is a lie, and it was only used to intimidate us. Shadrack Miti, KTN Leo.